Yes, katika video hii tunakuletea trick ambazo watu wengi wazitumii. Hizi zitakusaidia kufanya kazi kwa haraka, lakini pia tunakupandisha. Unakuwa advance. Baada ya kuwa mtu wa kawaida, panda, tunakupandisha we advance. Zitumie. Ni muhimu sana. Na tunaanza kidogo kidogo. Tuanze na hii. Nikiwa katika Windows XP, kuna kitu kinaitwa my computer. Nikifungua, nitaangalia madiski yangu na kuanza kuitumia kompyuta yangu. Katika Windows 7, tunaenda start, pia tunakuta kitu kinaitwa computer. Katika Windows 8, ukibonyeza start, unakuta kuna mvurugano, vitu kibao vimefunguka. Unaitafuta my computer iko wapi, inaweza ikachukua nusu saa kuijua. Windows 10 imerudishwa kidogo katika Windows 7, lakini bado kuna mkanganyiko kuingia na mvurugano kuifika sehemu ya my computer. Kwa nini upoteze muda kutafuta my computer iko wapi? When advanced, bonyeza win key plus e, my computer itafungua. Haijalishi anatumia XP 7, 8 au 10, hata window gani. Tumia hiyo. Win key plus e maana yake ni kufungua my computer, yani kufika sehemu hii ya diski. Kwa hiyo hapa hizo zote ni diski zangu, naweza nikaingia sehemu ambayo mimi nahitaji kuingia. Ni shortcut hata utumie. Unapotaka ku refresh computer mara nyingi lazima uje hapo bonyeze right click uchague refresh. So lazima bonyeza F5. F5 inafanya kazi ya ku refresh. Kama bado hujajua vitufe vilivyokuwa huko juu F1, F2, F3 ndio nini? Hebu tazama hii video, itakufundisha vitufe hivi vinafanya kazi gani. Unaonaje una mafaili, una mafoda mawili? Unataka kuchukua kitu kutoka kwenye folder hili upeleke kwenye folder hili. Nitapunguza ukubwa, lakini bado linanipa tabu muda mwingine. Sipati sikira. Baga ni kipenzi. Nipangilie. Badala kupangilia, tunakuja shortcut. Fungua window ambayo unataka kulibadilisha. Sio lazima ulifungue, yani liguse liwe active. Kiligusa hivi inamaanisha ni active. Bonyeza win key, kisha chagua mshale unataka window ile iwe wapi. Hapa tunafanya split windows, ndo nini? Nataka screen ionekane pande mbili, ndo nini? Nataka niwashe program mbili kwa wakati mmoja. Mwingine ataniambia hiyo inawezekana kwenye computer kawaida, tunaelewa. Sio hivyo, mistake hivyo. Nataka FPP natoa kitu huku naweka huku, pasina haja kushusha chini pandisha, kushusha chini pandisha. Kwa mfano mimi hapa na mawindo mawili. Nataka nichukue vitu kutoka kwenye window hii na window hii. Kisha pia nina window hii. Nataka nichukue vitu huku niweke hapa, nichukue hapa, nipeleke kule. Lazima nishushe nipande juu? No. Nitakupa njia nyingine nyepesi kabisa. Fanya hivi. Ifungua hiyo window unahitaji, bonyeza win key plus mshale wa kulia. Mshale wa kulia inamaanisha window unaweka kulia. Fungua window ya pili, bonyeza win key plus mshale wa kushoto. Window zako zitakuwa zimefunguka hivi. Kwa hapa ni rahisi tu. Chukua kitu kutoka huku kiekea huku, au chukua huku peleka huku pasina tatizo lolote. Kepestu. Ina maana gani? Ninaweza kutumia program mbili kwa wakati mmoja. Kivipi? Mbona sielewi jamani? Okay. Mimi kwa mfano nafanya kazi kwenye Word. Pia mdogo nataka nifanye kwenye publisher. Bonyeza win key mshale kulia kwenye publisher, pia bonyeza win key mshale kushoto kwenye Photoshop. Kwenye Word. Kwa naweza kufanyaje? Nafanya kazi huko na huko. Hii navigation unaweza kaipunguza sionekane. Fanya kazi huku. Maka inaweza huku kuingiza neno. Nataka neno hili huku na likopi tu na kuja hapa na paste. Pasi na haja kutembea we kufanya suji nini. Umeona? Kuna zanga kachukua picha huku, kuingiza huku, kachukua picha huku, kuingiza huku. Kwa mfano nikija hapa katika insert. Nikachukua labda clipboard. Kwa mfano, tutatua mfano. Nikachukua labda clipboard. Yapa. Nataka clipboard hiwe huku naichukua na yeka. Umeona? Kwa wakati mmoja anafanya kazi kwa pande mbili. Huku naweka na huku naweka. Sisi, hii inaitwa split windows. Kingine nini? Nina window nyingi kama hizi zimefunguka funguka. Nataka nione computer au desktop, nataka nione desktop. Kwa haraka, pasina haja kushusha zote chini ni kazi. Nafanyaje? Bonyeza win key plus D. Windows zote zitashuka chini. Ukibonyeza na win key plus D, zote zitarudi juu. Tunakuletea shortcut ambazo watu wengi hawazitumii. Mimi nipo kwenye desktop, au nipo katika sehemu fulani katika program ima nafundisha unafanya nini. Nahisi kama watu hawaoni vizuri, au sioni vizuri, nataka nifungue kitu ambacho, au lens ambayo itanifanyaje. Nataka nifungue lens ambayo itakuza mwandiko au kitu ambacho nakitazama. Bonyeza win key plus plus,
Yaba, miona, ini sehemu ya kukuzia. Kila napotembea, huku inanionesha. Nikikuza, manage itaendelea kunikuzia zaidi. Winky plus plus. Miona, inazidi kukuza. Kila ukibonyeza winky plus plus, inazidi. Na kila ukipunguza, inapungua. Hata mbao natumia Windows 10, unajua ukibonyeza winky, ukabonyeza control, ukabonyeza D, unatengeza desktop mpya ambayo haina vitu. Kwa mfano mimi hapa diski yangu imejaa vitu. Nataka nitoe niweke desktop mpya. Nitabonyeza Winkey Control plus D. Itaniletea desktop mpya. Kubadili kutoka desktop kwenda desktop nyingine bonyeza Winkey plus Control. Kwa watu ambao wanatumia Windows 10 itakusaidia hiyo. Kwenye task hiyo kwa mfano nataka nifungue Forest E ya mwisho au nataka nifungue hii QQ Player. Ukibonyeza Winkey ukijumlisha na namba kwa mujibu wa program zilizokuwa itafunguka program unayokusudia. Ndio nini? Kuanzia hapa inahesabika ni program namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa nataka kufungua QQ Player hii. Hii inaitwa Firefox. Yaani kwa mfano hii namba 1 nikibonyeza Winkey plus number 1 itafungua hiyo QQ Player. Na hii namba 2 nikibonyeza Winkey plus number 2 itafungua hii program hii. Ndio hapa inaitwa any video converter. Ina uwezo mkubwa wa kuconvert video kuwa audio. Video yote unajua wewe na audio pia kuibadilisha kwa audio aina nyingine yote unajua wewe. Nikibonyeza Winkey plus 3, yani nikibonyeza Winkey plus nikibonyeza Winkey plus number 3 itanifungua QQ Chrome. Nini Google Chrome, itanifungulia Google Chrome. Umeona? Na hivyo hivyo mpaka mwisho. Nakupa nyingine hapa. Wataka wanzishe folder jipya. Kwa mfano mimi nataka nianzishe folder jipya hapo. Lazima niende right click. Siji new folder? No. Bonyeza control shift n folder hapo andika mfano nitaandika tests. Hizo ni shortcut ambazo watu wengi wanazitumia lakini hazina faida kwako. Nataka niende shortcut, nataka nionyeshe watu labda mimi nafundisha nataka nionyeshe watu keyboard. Njia shortcut ya kuleta keyboard katika screen, bonyeza Winkey plus R, kisha andika OSK, bonyeza Enter, itakuja keyboard. Keyboard hiyo unaweza kufundishia watu unachokitaka. Ukibonyeza FN itakufungulia zile namba za juu F1, F2, F3 na vitu mbalimbali. Kwa watu ambao walikuwa wanahitaji masomo ya Photoshop, muda wa kujisajili umefika. Kozi yetu inaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza. Ada utalipa shilingi 10,000 kozi makanisha. Kujisajili hapo chini tunaweka linki. Asanteni.